kabisa nimkaribishe mkurugenzi wa Deiwaka World Sugu Taita kwa ajili ya utambulisho, lakini pia kutueleza kile ambacho ametuitia hapa leo. Karibu sana Taita. Asante. Pasaka imepita salama. Sawa, nafikiri tuanze na utambulisho. Tuanze na nafikiri kabla tuendelea tuanze na utambulisho, na nafikiri nipitishe mic kila mtu ajitambulishe mwenyewe. Kianzia kushoto. Mimi ni Mkuki Mgoya, ni president wa bodi ya IOC ambao ndio wenyeji hapa. Habari za asubuhi, mimi naitwa Fleva, ni mkurugenzi wa Alliance Française. Habari, mimi naitwa Nelson Kisanga, ni mkurugenzi wa vipindi wa Safi FM. Habari, naitwa Juma msitu wa Gina, mzee wa mapokopoka na manjari maugari. Habari, mimi naitwa Kisengo, ni general manager wa Deiwaka, vile ni legendary kwanza ile. Okay, na mimi Ujongwe Taita, mkurugenzi kwa hapa, nasimama kama mkurugenzi wa Deiwaka World. Ndugu wanahabari, baada ya utambulisho huo, naomba sasa tuzungumze kwa nini tuko hapa. Leo tumewaita kuwajulisha nyinyi pamoja na jamii na mashabiki wote wa muziki kuhusu kusaini mkataba wa ushirikiano kati ya Deiwaka World na Wasafi Media kwenye kusimamia promotion, yani media partnership ya concert za Bongo Fleva Hanas. Bongo Fleva Hanas ni concert zinazoandaliwa na Deiwaka World kwa kushirikiana na Alliance Française, yani kituo cha utamaduni cha Ufaransa. Ni mpango mahususi na jukwaa mahususi kwa wakongwe wa Bongo Fleva. Concert hizi zinafanyika hapa Alliance Française Upanga, Dar es Salaam. Kila mwezi kunakuwa na concert moja kwa ajili ya mkongwe mmoja, ambapo mkongwe huyo anafanya show live na kupigiwa na bendi, ambapo always wanapigiwa na bendi ya Swahili Blues, na usiku wote unakuwa maalum, yani dedicated kwa ajili yake. Concert hizi zilianza tarehe 27 siku ya Juma mwezi Januari, na tulianza performance na Dully Sykes. Mwezi uliofuata Februari akafuatiwa mkongwe TID, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili. Mwezi huu Machi tulisimama kupisha Kwaresma na Ramadhani, lakini mwezi Aprili, yani mwezi huu tarehe 28 tunarudi kwenye ratiba zetu na tutakuwa na mkongwe Juma na ndio yuko hapa, atazungumza baadaye. Mwenyeji au host wa concert hizi kila mwezi ni msanii mkongwe anaitwa Sugu, yani mimi hapa, na pia huwa tunakuwa na DJ Bonny Love, DJ mkongwe Bonny Love kwa ajili ya burudani zaidi na flavor zaidi za kikongwe. Madhumuni ya Bongo Fleva Hanas ni kuweza kuwa jukwaa litakalotumika kutambua na kuheshimisha muziki wa wakongwe wa Bongo Fleva, kuwapa fursa mashabiki wa enzi hizo, enzi za golden era za muziki huu, kujikumbusha na kupata burudani ambao wamekuwa wakikosa kwa muda mrefu na wanaitamani. Lakini pia Bongo Fleva Hanas itasaidia kuondoa pengo, yani bridging the gap kati ya zamani na sasa, yani old school na new school. Mashabiki wa zama mpya watapata nafasi ya kuona wakongwe mbalimbali na kuweza kufuatilia historia ya muziki wetu kupitia ratiba hizi za kila mwezi. Asanteni sana, karibuni sana, na kama kawaida tunawaahidi burudani ya viwango vya juu kabisa kila mwezi. Kwa wale ambao wamepata fursa ya kushiriki katika concert mbili zilizopita au hata kufuatilia kwenye mitandao, nafikiri watakuwa wanaelewa tunachozungumza. It's a real business, some real music, some real performance, ambapo wasanii wa Kongo wa zamani wanakuwa na masaa mawili kwenye jukwaa na bendi live kuonyesha mziki wao, na kwa kweli audience inakuwa iko sawa sawa sana. Kwa hatua sasa, asante sana,
naomba ni rudishe mic. Asante sana Bongo. Mimi sitaongea mengi kwa sababu salama kidogo. Walishobaga naelekeza kwamba tusitumie mic kwa sababu inatakiwa kwa tutumie tu hizi ambazo ziko hapa chini. Sawa. Kwa namna ya kipekee, cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa siku ya leo. Kwa cha pili, ningependa kwa namna ya kipekee kuleta salamu zangu kutoka kwa uongozi wa Wasafi Media na mkurugenzi wa Wasafi Media kwa kutupa nafasi hii pia kuweza kukaa chini na kuweza kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukashirikiana na Deiwaka World na kaka yetu Sugu kuweza kuwawezesha ma legendaries wetu wa Bongo Fleva kuweza kutambulika zaidi katika kitu ambacho walikuwa wamekifanya before. Ningependa kuongelea mambo matatu makubwa kwa nini Wasafi Media tumeamua kujiunga na hili jambo na kwa nini tunataka tuliweke liwe ni jambo kubwa, ikiwezekana liwe jambo la kitaifa bwana Sugu. Kwenye media kuna dhana kuu tatu: kuelimisha, kuhabarisha, kuburudisha. Sisi kama Wasafi Media tunaelimisha, tunahabarisha, tunaburudisha. Kwenye burudani pale hauwezi kuongelea burudani ya Tanzania usipotaja neno Bongo Fleva. Kuna miziki ya aina mingi sana. Kuna taarab, kuna zuku, kuna sebene, lakini kuna singeli, lakini kuna Bongo Fleva. Na huu ndo muziki ambao kwa namna moja au nyingine Tanzania umeweza kufungua mianya ya vijana wengi sana. Wengine walikuwa vijana, wengine sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wana mafanikio kama ndugu yetu hapa bwana Sugu. Tumeona mafanikio mpaka ya kinchi sasa, mpaka bungeni. Hiyo ni kwa sababu tu ya muziki wa Bongo Fleva na wengine wengi, na mpaka sasa hivi tuna kiongozi wetu naibu waziri Mwana FA, lakini chimbuko kubwa ni Bongo Fleva. Kwa hiyo tukasema sisi ni kina nani tusiweze kulitambua na kuliweza kulipush hili jambo kwa ukubwa ambao unatakikana. Tukasema ngoja tuje tukae chini na kaka yetu tuweze kuona tunaweza kuweka mkono wetu vipi kama Wasafi, ili dunia itambue kwamba hata hawa unaowaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Narudia tena, hata hawa unaowaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Na imekuwa ni dhana potofu sana ya kusema yule legendari amefulia, yule legendari hana kitu, yule legendari muda wake umeisha. Mziki hauishi, mziki unaishi. Mziki unaishi, mziki hauishi, mziki unaishi. Kwa hiyo lazima tulitambue hilo. Sisi tukiwa kama Watanzania tunajua hapa kabisa, tunawaona wasanii kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, sasa hivi wanapiga show za kimataifa, wanashirikiana na wasanii wa kimataifa, wamefika mbali, wana mafanikio makubwa. Wengine wamefungua media kama zetu sisi. Mkurugenzi wetu ni Diamond Platnumz. Tuna radio, tuna TV, tuna Wasafi Bet, tuna makampuni mengi, lakini chimbuko ni Bongo Fleva. Sasa wale watu ambao walikuwa nyuma ya hawa watu wenye mafanikio hayo makubwa na hatua kubwa Bongo Fleva iliyopiga, kwa nini wasipewe heshima yao ambayo inastahili? Na heshima tu sio kumwambia tu mtu na kuheshimu. Heshima lazima uonyeshe dunia nzima itambue kwamba ule mtu kwenu ana umuhimu gani. Kwa sababu yende ikawa sasa hivi hawa wasanii wote ambao wamefanikiwa na ambao wanachipukia kufanikiwa wana watu nyuma yao. Lakini kama waliwaangalia watu, kwa nini wale watu wasiheshimiwe na wao wakaweza kupiga step? Au kama walikuwa kwenye era ambayo haikuweza kuwapa mafanikio kama sasa hivi utandawazi ulivyoendelea, kwa nini sasa hivi kwenye utandawazi ulivyoendelea tusitumie huo utandawazi kuwarudisha nao watengeneze hela kwenye utandawazi ulioendelea? Lazima tujifunze kuheshimu hilo. Kwa hiyo sisi kama Wasafi tuliona ni fursa ya kipekee kuungana na mkurugenzi wa Deiwaka, mwanamuziki muasisi wa Bongo Fleva, na nadhani ukiongelea mziki wa Bongo lazima muongelee Sugu. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuko kwenye mikono sahihi na hatutoweza kufeli kwa sababu tuko na muanzilishi, muasisi. Kwa step tutazopiga ni step ambazo alikuwa anazitegemea kwamba baada ya muda fulani lazima tuje kuwaheshimisha, ambao yende ikawa wengine amewaacha kimaisha, yende ikawa wengine wameachwa nyuma kimuziki kutokana na muda, lakini huu ndo muda sasa. Na sisi kama media
especially ni moja kati ya media ambazo ni changa lakini sio changa sana, tuna miaka 5 sasa hivi. Tunalitambua swala hilo kwamba tuna watu ambao waliweza kutufundisha shughuli ambazo tunazozifanya sasa za kiburudani. Wengine wengi wetu tulikuwa mashuleni wakati tunashuhudia wasanii kama kina Juma wakiweza kuperform kwenye matamasha makubwa, matamasha na wasanii wakubwa. Kabla ya wasanii wakubwa wa sasa hivi hawajakutana na wasanii wakubwa, lakini kulikuwa kuna wasanii wakubwa walioweza kukutana na wasanii wakubwa hapo kitambo. Kwa hiyo niseme tu tuna furaha sana na tunaahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega, na cha kuongezea tu ni kwamba tuna promotion plan kubwa kama Wasafi ambayo nadhani mtajionea, na hii partnership itaenda kuzaa matunda makubwa sana, kwa sababu sisi watu wanatuitaga, tuna msemo wetu kwamba Wasafi hatuna jambo dogo, na ukishirikiana na muasisi wa Bongo Fleva kama Sugu, yeye mwenyewe ni jambo kubwa. Sasa na Wasafi kama tuna mambo makubwa, ujue hapo, unajua bomu ambalo linaenda kutokea hapo ni la aina gani. Kwa hiyo nitoe tu shukrani za kipekee kwa waandishi wa habari mliofika hapa kuweza kurecognize kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kuendelea baada ya kuona tu logo ya Bongo Flava Hunters, logo ya Deiwaka na logo ya Wasafi, mkajua tu kabisa kuna jambo ambalo litaenda kuheshimisha tasnia yetu ya burudani. Na huu ni mwanzo tu. Niwaahidi kwamba vingine vingi hatuwezi kuviongea kwa sasa, tungependa vingine viwe kama surprise, kwa sababu unajua sometimes Mtanzania inahitaji fiche kidogo ili afurahi pale unapompa kikubwa. Kwa hiyo vingine vingi vinakuja, tuna mipango mingi, mipango ya kuwawezesha hawa watu ambao tutakuwa tukifanya nao hizi project. Kama alivyosema walianza kina TID, lakini leo mezani hapa tuko na Kiroboto, Kibla, Saa Nature. Ukiongea tu hilo jina nadhani kwa wanaoelewa wanaelewa, kwa wadau wa muziki wanaelewa. Na kwa kumalizia tu ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha wadau tofauti ambao mnajua kabisa hawa watu wanahitaji kuheshimishwa. Huu muziki wetu wa Tanzania unahitaji kuwa recognized worldwide, kama logo ya Deiwaka inavyosema, this is a worldwide thing. Tuwape support, na sisi kama media tutawapa support wadau, tuweze kuwajulisha wananchi kwamba nyinyi ndo mnahusika kwenye kutoa support ya kitu hichi ambacho kina baraka ndani yake, kwa sababu tunaamini kwamba ni step ambayo itaenda kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa kusema hayo, ningependa kushukuru Watanzania wote ambao labda kwa namna moja au nyingine mnatuangalia sasa hivi kwenye vyombo hivi vya habari, na kuomba support yenu ya kuweza kuwa mnahudhuria kwenye matamasha yetu. Siku ya tamasha, nadhani tamasha ambalo linaloenda kufuata hapa baada ya Kwaresma ni tarehe 28. Kwa hiyo tutegemee makubwa, tutegemee surprise kibao. Ukishasikia Wasafi basi jua kuna surprise kibao, kuna makubwa kibao ambayo yanaenda kutendeka. Asanteni sana kwa kuweza kunishukuru. Nitasubiri maswali hapo baadaye, kama nilipoomba maswali yacheze kwenye cycle ya topic ya leo. Kwa hiyo nashukuru sana. Asante sana. Yes, asante sana mkurugenzi. Thank you.